Bwana Joe, karibu sana. Unajua Sera anatoka Arusha, mtoto wa chuka. Nataka kumuuliza tu sehemu gani. Chali ya chuga. Watu wa Arusha huwa wasitambulishwi. Umeona mwenyewe? Nami nilijua tu. Salimia nini basi hapo kiki. Salimia nini basi ile kichuga chuga. Sehemu gani? Usa, usariva. Usariva. Okay. Alright. Chini chini kule. Ndio maana kuna siku moja kuna mtu alicomment kwenye Instagram. Yeah. Anatokea Arusha, anaitwa DJ Azuhu. Yeah. Kwa mimi namfahamu vizuri DJ Azuhu. Anasema anamjua sana sana. Yeye familia pia. Kabisa. Yeah. Familia pia kwa Joe. Yeah. Si ndio? Wewe yeah. Joe unatoka sehemu gani Arusha? Sinoni daraja 2. Daraja 2. Wakati nakaa Arusha mimi Sinoni yote ile daraja 2 yote ilikuwa bado haijajengwa yani. Sasa hivi kumekuwa mjini vibaya sana, sio? Yeah. Kwa Arusha imeendelea, lakini Arusha iliendelea zamani. Nadhani moja kati ya mikoa ambayo imeendelea kitambo Tanzania ni Arusha. Unajua Arusha iko mbele kitambo. Watu wamekuwa na exposure na nini, alafu ni mji ambao ulikuwa umepata bahati ya kuwa center of East Africa. So mikutano ile ya kimataifa ilikuwa inafanyika wazungu na ICC. Ni vitu ambavyo vichangia sana watu wa Arusha kidogo kuwa mbele ya muda. So yeah. Hey, kulikuwa na ICC, kulikuwa na hiyo mahakama ya kimataifa pale ICTR. Yeah. Yeah. Kumbuka mji ulikuwa umechangamka sana, changanya na utalii. Yeah. Lakini kitu gani kikakuleta mjini sasa da? Haibidi niwafuate hapa watu ili tuweze kuelewana vizuri kwenye hili jambo ambalo nalifanya. Uliona kule hawakuelewi. Ah, walikuwa wananielewa lakini kipindi sisi tunaanza muziki kipindi kile Arusha. Kikubwa kwanza kilichotusafirisha kuja hapa Dar es Salaam ni kufuata production ambayo mashairi yetu yanastahili. Sababu Arusha kipindi hicho tulikuwa tuna studios ambazo unaweza kusema umerekodi muziki, ilikuwa tengeneza demos tu. Lakini studio kubwa zilikuwa Dar es Salaam, na hata Dar yenyewe kipindi hicho nakumbuka studio kubwa zilikuwa chache, nadhani zilikuwa zifiki 5. Zilikuwa let's say Big 3, ilikuwa MJ Records, Bongo Records na Sound Crafters. Kwa hivyo tulifuata production ya kazi zetu, lakini pia vile vile media kubwa ni hapa Dar es Salaam zilikuwa. Kwa hivyo ili Watanzania wengi waweze kukusikia inabidi uwepo hapa nani jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ilibidi tuje hapa, na mambo mengi ya muziki yamekuwa kifanyika hapa. Entertainment kwa ukubwa wake Tanzania, mambo mengi yanaanzia Dar es Salaam. Kwa hiyo tulilazimika kusafiri kuja hapa kukabiliana nao ana kwa ana. Kwa baada ya kujenga jina na kutikisa Arusha, siku moja ukaamka ukasema mimi ngoja ningie zangu Dar, au ilikuwaje? Yeah, unajua sisi wakati nakuja Dar tayari nilikuwa nimeshakuwa mkubwa Arusha, lakini watu wa nje ya Arusha wanifahamu. Sababu Arusha tulikuwa tuna utamaduni wa kufanya mashindano ya rap ambayo kwa kila mwaka nadhani kwa nafanyika kama mara 2 au mara 3. Kwa wale mabingwa walikuwa wanajulikanaga tu, wale top 5 walikuwa hapo toka miaka hiyo. Kwa hivyo ni wewe ukiwa miongoni mwao. Miongoni mwao definitely. Yeah. Rapture kipindi hicho natumia jina la Rapture kabla sijaanza Rapture. Yeah. Kabla sijaanza kujiita Joe Makini. Kwa hivyo yeah, ilianza hivyo. Na ikawaje sasa safari yako ulionaje kwamba sasa mji umeshakuwa mdogo na da uka umeshapata mawasiliano, unaenda kukaa wapi na kufanya nini? Safari yetu ya kuja Dar es Salaam kidogo ilikuwa ina vituko vyake. Sababu nilikana mwanangu Lodais, siku moja tulikuwa tunaangalia match stadium pale tunacheke FC Arusha. Tuko napiga mahesabu hapa tunafanyaje, mwanangu, hapa inabidi tuende da, inabidi mchakato ufanyike tuende kwa rekodi angalau kwa Master J ama Bongo Records kwa P-Funk. Sasa inakuwaje Dar es Salaam, tutafikia kwa nani? Tulikuwa hatujui kwa kweli tutafikia kwa nani kipindi hicho. Mimi nilikuwa na ndugu zangu, baadhi ndugu zake mama, lakini watu ambao nilikuwa sifahamia nao sana na wanaishi mbali. Kwa mfano kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anaishi Buza, kwa hivyo sikuwa nimewaza hata kwenda kufikia huko kipindi hicho. Huko palikuwa nadhani ni mabushi kabisa. Kwa hivyo kulikuwa kuna mwanetu mmoja hivi ambaye anafahamiana na Lodais, ambaye alikuwa amepanga chumba Magomeni Usalama. Yeah, ambaye alikuja Arusha kana anafanya shughuli zake Arusha. Kwa hiyo alichofanya yeye, tukamwambia bana, sisi tunataka tusehemu kwanza ya kufikia. Yaani tufike kwanza. Alafu mambo mengine tutajua. Na ulikuwa hamjawahi kuja Dar es Salaam? Yaani mimi kwa mara yangu ya kwanza hiyo kuja Dar es Salaam. Na ile mwaka gani? Hiyo ilikuwa mwaka 2002 kuja 2003 kama sijakosea sana. Na sasa unapoingia mjini na hujawahi kufika kwenye ulijua studios ziko wapi, ulijuaje hata hiyo nyumba unayoenda kukaa? Tulipo direction na nadhani Lodais alikuwa ameshawahi kuja da before. Kwa hivyo tukala basi
yani hata nyumbani wakati namwaga mama mwenyewe alikuwa na wasiwasi sana kwamba yani kwamba wewe unaenda vipi, yani utaishije, mnaenda kwa nani na nini. Kambia sisi kwa twende sababu tuna wani tu pia huko walikuwepo wa washikaji kadha kataa wa Arusha ambao kwa wanatujua sisi na wanajua vipaji ambavyo tunavyo, kwa alikuwa sababu naye nyinyi njooni kwanza mpambane, yani likianza yani gari likishawaka tu litamove. Unajua tena kama mwanaume kuna wakati inabidi ufanye maamuzi magumu kuelekea kutimiza ndoto yako. Hayo ni moja kati ya maamuzi magumu tuliyowahi kufanya. Kwa hiyo tukaja tukaanza maisha pale kwenye chumba hicho ambacho alikuwa amepanga mshikaji, tukawa tunaishi pale kwa watu kama mtu nne, kwa mimi Lodais, Mofis na mshikaji mwingine alikuwa anaitwa Ali. Tukua mtu nne yani tumefika pale maki tukua tunaenda kwa direction, yani wenyeji pale majirani hamna mtu hata mmoja anayetujua. Kwa hiyo tulipofika kwamba ndo hapa tukaingia, unajua zile nyumba ambazo za Uswahili Magomeni ambazo geti moja alafu kiingia unakuta milango yote inaangalia hapo kama kuna kwa hiyo kutokea sasa unajua watu wachuga mikoti nini mibuti nini na kwa sababu hawa sio watu hapa, yani wako na mama watu wazima wanatu wengine wote wadai wote wali kama walipata na taharuki. Yeah, kwa hiyo hata tulivyosalimia yani baadhi ya watu kama hawakuitikia kwamba kama kuna nini hivi. Dara yao matoka wapi? Tukaulizia chumba cha mshikaji tukaonyesha tukafungua tunayo, watu wakashangaa tukaingia. Joto kinoma hapo. Yaani tunashangaa kila kitu. Watu kwa tukaanza pale. Tuko tayari tuna nani contact bili tatu. Kipindi cha Bakari Sadiki alikuwa yuko Radio 1 na moja kati ya wadogo zake Asmani alikuwa ni member wa crew moja ya Arusha ilikuwa inaitwa Sex Blasters Dope Squad. Dope Squad, yeah. Kwa hivyo tulikuwa tuna wenyeji kama Baka Sadiki ambaye lakini tulikuwa hatujakutana, lakini kwa sababu ya uwepo wake tulikuwa tunajua kuna vitu vitafanyika. Sababu kikubwa tulikuwa tunataka kukutanishwa na Mika Mwamba. Bahati nzuri tukakutana na Mika Mwamba. Kina Lodais wakafanikiwa kupata rekodi kwa Mika Mwamba. Wakalipa pale, mimi ikawa inabidi niende MJ Records. Nikapata mwenyeji mmoja akanipeleka nikakutana na Professor Ludigo. So kuna ni vitu vingi sana tamaliza kipindi hapa. Sijafika hata robo kwa sababu hata story ya kati siku napeleka kukutana na Professor Ludigo. Nilikuwa simuamini mtu ananipeleka. Unajua leo umefika jijini afu mtu mwenyewe simjui kiivo. Ni mchizi wa pale Magomeni ila naye ni rapper. Sasa sisi tulipofika kama mikoma na sisi yani unajua zile unaona. Yuko wapi siku hiyo? Tukikaa tunapiga naye michano ya sikumbuke atakuwa yuko wapi. Na wakati huo ulikuwa na wenzako wa kundi la Weusi. Hapana. Ili go one man yami. Sasa turudi kidogo Arusha, wakati unatoka unasema mamako alikuwa ana wasiwasi kidogo unaondoka. Ulikuwa ulimwambia unakwenda Dar es Salaam kufanya nini? Kufanya muziki. Alikuwa anajua kazi zako. Yeah. Akakwambia akanipa baraka zake. Nikamuelewesha tu kwamba sisi tuko watu wanne, kwa hivyo tukifeli hapa tutaenda hapa. Na yeye akanipa nikapewa nani ramani kwamba ikishindikana kabisa mjomba wako yuko Buza. Na kweli nilikuwa sitaki kuspendi kwenda huko Buza, maana yake nilikuwa napanda kila nikiuliza na kwa ni mbali sana. Hapo kwa kipindi hicho imagine palikuwaje. Lakini kuna kipindi ilikuwa mbaya ikabidi nikajisalimishe Buza. Ulienda Buza? Ilibidi niende sababu kuna ilitokea misunderstand pale hapo Magomeni. Hapo tulipokuwa tumefikia, kwa hiyo mwenye nyumba akaingilia kati pale, wapangaji wote wakawa wamecomplain kwamba tuondolewe kwa sababu mida yetu ya kuondoka na mida yetu ya kurudi yani ilikuwa au mlikuwa mnapiga mariheso? Of course michano ilikuwa inapigwa sana, na kipindi hicho tulikuwa tunachana kweli kweli, kwa sababu hicho ni kipindi ambacho unaomba ukipata nafasi kukutana na Master Jay uso kwa uso au P-Funk, yani una muda wa kujieleza maneno mengi. Yaani ukifika huko unadondoka buzz tu, unaweza ukapata nafasi ya record deal. Kwa hiyo mazoezi ni muda wote. Kwa hiyo michano ilikuwa inapigwa kweli kweli. Sasa na kipindi hicho watu wale wanakuwa hawaelewi, wao wanafanya nini, yani vitu fulani ambavyo wasingeweza kuvielewa kirahisi. Yeah. Mara kwanza ulipokutana na Master Jay ilikuwaje? Mimi sikukutana na Master Jay, kama nilivyokueleza inabidi niende kukutanishwa na Professor Ludigo, kwa sababu hela niliyokuwa nayo mimi ilikuwa haina hata haja kufikia kukutana na Master Jay kwa kurekodi kwa MJ Records ile Studio 1. Lakini nikaambiwa kuna mtu anaitwa Professor Ludigo, yeye kwa uwezo wake wa kurap ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu wenye vipaji vya rap. Kwa hiyo hela yako inaweza kukusaidia. Mimi nilikuwa na 1030. Kwa hiyo na ilikuwa bei gani kurekodi wakati ule? Nadhani hapo ilikuwa 150. 150, 200, 300 ilikuwa nichezea hapo. Kwa hivyo mimi kwa hela yangu ilikuwa kama hela ya kula tu, lakini nilikuwa naona kama hii inanisaidia kwa record. Inaweza ikafanya jambo. Kwa hivyo tukatoka siku hiyo jamaa tukaenda mpaka Masaki.
tukashuka pale kwenye kile kilima kile cha tunaweza kumalizia pale ile kilima nini tu. Yeah, tukashuka pale Istikio ndada tukawa tunapanda kwa mguu kwenda MJ. Pindicho kupia Masaki bado kulikuwa kuna ile ilikuwa ni rough road ile kuanzia pale kwenda kule juu na kwa kumetulia sana. Sasa da. Wao kumetulia yani sielewi. Alafu nimcheki mchizi naona sisi kwa michezo fulani kwamba jamaa anajua na 1030 afutaniletea amepanga wana waje wanifanyizia la kuchukuliwa hapo hapa yani sielewi kokote yani sina pa kukimbilia kwao nikawa yani niko kimkakati kweli kweli yani yani jamaa hata ananipigisha story mimi nawaza tu kwamba akikisanua wakikisanua hapa watu wawili watatu hapa najiami vipi kidogo tunakaribia juu pale naona watu wawili wametokea kwenye kona wanakuja hivi jamaa kambi da una bahati kweli udugu mwenyewe huyu hapa. Ah. Nikaona hizi ndio zile za matapeli. Ilikuwa mida ya saa ngapi hiyo? Jana tu. Nikasema da hizi ndio zile za matapeli. Unajua wale matapeli unakutana nao njiani wamejiorganize. Nikaa alianza kupunguza mwendo. Na mimi nikapunguza mwendo lakini nikaa yani niko distance na cheki ya jamaa wili na mchekie anasema hapa okay tutajua tu. Jamaa akamsalimia Rudigo vipi? Safi my friend na nini? Bana niko na mshikaji ametoka Arusha anaitwa Rapture. Amekuja da anataka kurekodi na nini na nini. Da jamaa akanicheki kilicho kwa mdogo mdogo afu mbamba. Kutoka Arusha. Eh. All the way from Arusha. Amekuja anataka kurekodi ngambie. Ah. Da my friend Arusha ni mbali sana. Yaani akaka kama amepata roho fulani ya imani. Una bei gani kama mimi na 30? Akasema da ise kwa hiyo hela huwezi kurudiwa. Lakini mimi nitakusaidia. Sababu alikuwa na studio yake pale, ilikuwa kama studio B vinaitwa. Akasema nienda naye pale MJ Records, muone manager anaitwa Deo. Alafu mwambie ampe Deo hiyo hela, aandike kwenye daftari la Luke Professor Ludwig amweke kwenye session zangu. Kwa hiyo hapo ndio nikapata imani, baada atakuwa kwa Ludwig. Ulikuwa umeshakumsikia Ludwig wakati? Nimeshamsikia sana, nimesikia kwenye kazi za Hard Blasters. Hey. Yeah. Kwa hivyo nilikuwa pia na hamu ya kukutana naye, ila nilikuwa sijui simjui kwa sura ni mtu anaonekana vipi wala sikuwahi kumsikia akiwa ameongea. Kwa hivyo alikuwa yeye alikuwa Professor Ludwig alikuwa na Mariam Complex ndio mtu ambaye alikuwa naye walikuwa wawili na wametoka studio naenda town basi tukafika MJ nikalipa ile nikaya siku nyingine nika record nakumbuka wakati na record hiyo ngoma alikuja Inspector Harun kwenye kwenye studio session kana ananisikiliza mimi wakati niko kwenye booth akamuuliza Ludi huyu nani akaambia amtoka Arusha my friend. Ah, sasa wimbo wake mzuri wimbo fulani nilikuwa naimba wimbo fulani na machungu. Bidicho nyimbo za furaha hakuna kabisa. Unaitwaje wewe? Kwa anaitwa umasikini. Natoka kwenye booth akaniambia my friend una bahati sana. Yaani inspector kipindicho wow, udango mwatari sana. Sema inspector ni amependa sana wimbo wako yani anaweza akakusaidia kuimba nani akakupigia chorus. Sasa mimi sijui nilikuwa na ni gani yani cha ajabu nikaambia bana lakini mimi bana uwimbo nilikuwa nimepanga kuimba mwenyewe. Yani watu wote pale kwenye studio wana kama mimi ni mchizi fulani imedata. Nakumbuka nilikuwa nimetoka studio nimetoka nje nimekaa kwenye bench pale kwa MJ akatoka Deo yule manager akaniangalia afa akatigisha kichwa akaniambia ni wewe unajua unachokifanya. Na kweli huja kugundua baadaye kwa sababu na kwa ukubwa wa inspector pale angefanya hicho kitu labda pengine safari yangu ingeweza kuwa fupi. Kwa nini ulikataa? Nadhani nilikuwa nataka kuonesha uwezo wangu. Nilikuwa nataka kuprove zaidi yani kitu gani mimi naweza nikakifanya mimi kama mimi na watu wanipokee kwanza kabla ya kufanya collab na hata ukinifuatilia utagundua mimi nimechelewa kidogo kufanya collab na wasanii. Sababu hata wimbo wangu kama hawapendi kuniona kwenye TV zile wameinama wameinuka zote nilikuwa napiga chorus napiga bass mwenyewe hata chochote popote actually nilikuwa nimeimba ile chorus na lakini lengo langu kubwa ilikuwa aimbe Shaki lakini Dunga pia kama ameipenda ile akaifanya kwa hiyo naweza kusema ile ilikuwa collab chorus yangu ya kwanza kubwa ambayo mtu aliimba Dunga so yeah. Mambo ni mengi sana sasa una muda kutosha. Wakati gani sasa ukasema kwamba niko tayari kufanya collab? Collab yako ya kwanza ilikuwa na nani? Kwa sababu ukifuatilia hata kwenye chochote popote Dunga hakuwahi kuandikwa lakini alikuwa tu kwenye production.
Lakini unajua watu wengi hawajui kama Dunga ndo limbele chochote. Ah. Hapo mentioned sana. Kwa hivyo naweza kusema hiyo ni moja kati ya collab zangu kubwa kwa sababu siwezi kumtoa Dunga pale. Mm. Na ndani ni moja kati ya ngoma ambazo zilileta mabadiliko makubwa kwenye career yangu, na sidhani mpaka sasa hivi kama kuna wimbo mkubwa wa rap wa mapenzi wa ambao kiufundi na uimbaji na namna midundo yake ilivyotengenezwa kwa mwaka uliotoka, kwanza ulikuwa so ahead of time. Mm. Na mpaka sasa hivi sidhani kama kuna wimbo wa rap wa mapenzi unaweza kushindanishwa na wimbo wa chochote popote Tanzania. Yeah. Kabisa. Yeah. Hii style yako jinsi unavyoimba ulikuwa imehamasishwa na nani? Ulikuwa inspired na nani? Influenced na nani? Mimi nimekuwa tofauti kidogo ingawa unajua sisi kwa pale Arusha. Mm. Arusha kulikuwa kuna Wamarekani mwingi sana. Mm. Yaani Daz Effects, Dicho, Busta Rhymes, Lords of the Underground. Mm. Kina Snoop Dogg, yani hizo nyimbo za miaka hiyo. Na Arusha ilikuwa ni more of the hardcore. Mm. Mimi nakumbuka nilianza kupractice kuchana kama Busta. Baadaye nikaja kugundua kwamba sauti yangu ni ndogo nyembamba. Kwa sababu nilikuwa natumia muda mwingi kujikamua. Na hata majina yangu mwanzo nilikuwa kuna kipindi najiita Kennedy Busta, yani kingia niko hivyo yani. Kwa sababu jina langu baadaye linaitwa Kennedy. Uh-huh. Baadaye nikaona hii haifai. Hata ile Rapture, yani ilitokana nayo mambo ya Busta. Lakini kila nikijisikia, nikijirekodi, nikijisikia, ah, yani mimi sauti yangu sio nzito kama Busta. Kwa hivyo nikaona katika kujitafuta sasa ile, unajua unapojitafuta, unapokuwa unafanya mazoezi unagundua okay, mimi natakuwa ili niwe comfortable ni rap katika tone hii, fike kwenye sehemu hii. Kwa hiyo hapa sio baadaye anakuja anatokea kina Jay-Z, kina nani, lakini sana pia mimi nimekuwa inspired na watu ambao walikuwa na rap nyimbo za Kiswahili, kwa sababu nilikuwa nasisimka sana nikisikia mtu ana rap Kiswahili. Kama nani? For the first time nilipoanza kusikia nyimbo kama Sugu, nilikuwa nasikia Sugu. Ha. Nipo kwenye microphone, hata nipe nini sitamani sioni ni mimi. Alafu kuna wale walikuwa hata GWM kipindi hicho, alafu kuna Sosi B zile kukuruka kada zako wewe zitakuponza wachao kwa video tafu. Yeah, vile ni moja kati ya vitu ambavyo usema kweli vilikuwa vimenisaidia sana na vikanipa confidence kwamba kwa Kiswahili tunaweza tukaifanya better na watu wakaipenda. Kwa hivyo nimekuwa inspired na mchanganyiko wa vitu vingi hivyo. Sera, kuna kitu nataka kusema. Kuna hili swali ambalo binafsi pia nakutana nalo. Yeah. Kuna uhusiano gani kati ya mziki wa rap na Arusha? Nadhani uhusiano wa mziki wa rap na Arusha utofautiani sana na uhusiano wa mziki wa kizazi kipya na Tanzania yote. Kwa sababu mziki wa kizazi kipya ulipoanza Tanzania ulikuwa ni mziki wa rap peke yake. Sio maelewa. Yeah. Ilikuwa ni rap. Watu walianza ku rap. Hizi za kuimba zilikuja kwanza miaka 2000 huko kuja juu. Sasa sisi paka huku dawa anaanza kuimba, Arusha bado mambo kuimba ilikuwa hajaanza. Sisi ni watu ambao walikuwa ni rap imeingia. Yaani Arusha rap iliingia sana na nadhani pia hii ni kutokana na wageni wale, ile watu wa kutoka nje kuwepo around na nini na nini. Hiyo utamaduni wa Kimarekani ukawa umetuchukua sana na nadhani ilikuwa ni njia rahisi ya kuweza watu kufikisha kusemea. Tukaona hii ni njia zaidi ya kuweza kusemea yale ambayo tunayo moyoni na vitu kama hivyo. Na ukitazama muziki mwingi wa Arusha huu wa rap na hip hop ulikuwa zaidi ni wa hiyo hardcore, muziki mgumu, muziki wa kuzungumzia maisha, muziki unasema conscious lyrics, mashairi ya kujenga. Na hata wewe unavyo flow, hata kama unaimba wimbo wa mapenzi lakini unasikia kuna kaugumu fulani, yani ile flow yako ni kwa nini Arusha na mtindo huo? Nadhani hiyo inatokea tu, unajikuta kutokana na mazingira ambayo umezaliwa na kukulia, sio kitu ambacho unaweza ukaditune kuwa. Let's say ndio maana unaona watu kiangalia watu wa Marekani, let's say kiangalia ma rap New York, watu kutoka Queens, yani uweze kuuliza unajikuta automatically kutokana na mazingira na jinsi ilivyo. Kwa hiyo tumekuwa na hiyo. Yaani kwetu sisi wakati ule tunafanya mashindano ya rap Arusha, yani ufahari ilikuwa ni hiyo, yani kupiga hiyo michano hiyo nyoka chali yangu. Yaani hamna ile mambo ya kitozi nini, unajua ile. Na ukipiga ndio unaeleweka. Unaeleweka vizuri. Lakini upige unyoshe ile. Watu walikuwa wabaya tu kama kina Stopper Rhyme, umetaja X Plasters, kina G-San, Marem Fadhaneli, RP, Hardcore Unit, kina JCB, kina Mastiff kipindi hicho,
Arusha imekuwa na marapa wengi sana ambao nadhani kutokana na majukumu mengine ya kimaisha, na unajua wakati mwingine tulianza wengi sana lakini wachache ambao tumetusua na kufanya muziki kama sehemu ya maisha yetu. Na mmefikaje hapa mlipofika, kwa sababu John wewe umekuepo kwenye game kwa muda, umezaje kubaki na mabadiliko yote haya ambayo yanatokea?